kutoka maeneo bunge ya Samburu Mashariki na Samburu Magharibi, vilevile Samburu Kaskazini, wanashirikishwa kwenye michuano ya Elite Cup ili kudumisha amani na pia katika uhifadhi wa mazingira, kando na kukuza vipaji vyao. Naibu gavana wa Samburu Gabriel Lengwesi pamoja na spika wa Samburu Steve Lenarmel anasema mashindano hayo yatawezesha pia vijana wenye vipaji kuchukuliwa ili kushiriki mashindano ya kitaifa ya michezo mbalimbali kama vile kandanda, mpira ya vikapu, voliboli, miongoni mwa michezo mingine. We are going to plant trees. We are going to conserve the environment. The second one is coexistence, because we want to preach peace. Through this tournament, we want the youth to preach peace so that we coexist. There are so many tribes here, and you know Samburu, the way it is volatile. We want to preach peace so that we are going to coexist. And the third one is nurturing talent. We have invited scouts from the academies. We have two for soccer, we have one for basketball and one for volleyball. Tunatarajia kuwa hapa for the next 4 days. So far we have 69 teams that will comprise so many. I think participants are more than 1,000, because we have 600 guys for football and volleyball and other disciplines. And we also have our ladies, at least there are, I think there are 300 last since time evolution. We've managed to bring all the 69 teams across the board. Senator Wanani.